Yesu niliye naye ndani yangu amenipa mamlaka yote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18, mamlaka yote nimepewa mimi, mamlaka yote mbinguni na duniani. Kabla Yesu hajapewa mamlaka yote duniani, ni nani aliyekuwa na mamlaka duniani? Jibu lake ni Shetani. Shetani ndiye aliyekuwa na mamlaka dunia nzima. Shetani ndiye aliyekuwa na mamlaka kwenye familia za watu. Shetani ndiye aliyekuwa na mamlaka kwa watu ambao Mungu alionekana kwao. Shetani ndiye aliyekuwa na mamlaka kwenye vyombo vya dola na serikali. Shetani ndiye aliyekuwa anatumia watu kuua na kuangamiza. Shetani ndiye aliyekuwa ametawala nafasi zote muhimu. Yesu anasema mamlaka yote nimepewa mimi sasa. Mamlaka yote aliyokuwa nayo Shetani amempokonya. Yesu amempokonya. Sasa ni mamlaka ya Yesu Kristo. Sasa ni mamlaka ya Mungu. Sasa ni mamlaka ya Mungu. Sasa Mungu analotaka kutenda ndilo analotenda. Mapepo yanatakiwa kuondoka. Majini, roho za giza, roho za mashetani zote zinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu utawala wa Shetani umefika mwisho. Mungu ndiye anayetawala ardhi hii. Mungu ndiye anayetawala wanadamu wote. Mungu ndiye anayetawala vitu vyote. Sikia, Mungu alimuumba Adamu akampa mamlaka, akampa kuzaa, kuongezeka na kutiisha kila kitu. Ile mamlaka aliyompa Mungu Adamu alipewa, lakini Adamu akaenda kinyume na agizo la Mungu. Alipoenda kinyume na agizo la Mungu, Adamu akawa chini ya Shetani. Watoto wake wakawa chini ya Shetani. Vizazi vyote vikawa chini ya Shetani. Ambao Mungu alikutana nao hawakupata nafasi kubwa, kwa sababu mtawala alikuwa ni Shetani. Waliopata kibali kwa Mungu hawakufurahia maisha yao duniani, kwa sababu mwenye mamlaka alikuwa ni Shetani. Lakini baada ya Yesu kuzaliwa, wakati Shetani anatawala, Yesu akawa naongezeka umri, bado mtawala ni Shetani. Yesu akaanza kuhubiri Injili, bado mtawala ni Shetani. Yesu akateswa na utawala wa Shetani. Yesu akasulubiwa na utawala wa Shetani. Yesu akazikwa na utawala wa Shetani. Siku ya tatu Yesu akafufuka, akashinda mauti. Hayupo kaburini, yu hai. Akawatokea wanafunzi wake, akawaambia, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Ni kweli nilizaliwa wakati Shetani anatawala, na Shetani ndiye aliyeniua, lakini leo nimefufuka, nimepewa mamlaka yote. Na watuma ninyi, enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, ukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuyatenda yote niliyowaamuru ninyi. Yesu Kristo amenituma. Aliyenituma ameshinda kifo na mauti. Aliyenituma amebeba dhambi zangu zote. Aliyenituma amenipa mamlaka yote duniani.
aliyenituma amenipa kwa neno lake. Sema unataka nini? Unataka kupona? Pokea uzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kama hata tumbo linauma, natamka kwa jina la Yesu, pokea uzima, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Una tatizo la kizazi, inaamuru mapepo na majini na roho mbaya kwenye kizazi chako sasa hivi, ninyi mapepo, hii ni amri, siombi kwa jina la Yesu, tokeni kwenye hicho kizazi. Unasema familia yangu ina matatizo, ninaachilia nguvu za Mungu kwenye familia yako kuanzia sasa. Malaika wenye upanga na wenye moto watawale nyumba yako kama Mungu aishivyo. Wewe mwenye tatizo, amini kuanzia sasa Mungu amekuponya. Wewe ni mzima, una afya kwa jina la Yesu.